friend yake. Boyfriend yake akasema franga zikapatikana ndampatia mama yako arudie mkavu. Bas, ndio na mimi nikachunga. Ile sasa niko nachunga njaka akanigombanisha. Kanigombanisha akaanza kupigana na mie. Kaanza naambia kisimtesaka, kaanza naambia nikamwambia kwanza nikutesani. Nikutesaka ningikuwaka. Nikujikuwaka na huko mdogo. Alaki kumbuka kwenye nikutosha, kumbuka kwenye tulitoka. Eh? Leo na kwa mwana wanza naambia sani nikutesaka. Sani nikuwa kila wakati nitoka ndani ya tumba mama. Kumbone mama kumbona kukuleaka. Mbone minjo nikulali kutosha tu mtumbu vimi nikaanza kukulea. Sini nikuwa pale pale. Nikuwa kila wakati. Kula Afriki, awaye kupima mtu asemeo, huyu alikufa na nini alikufa na nini ningekuwa kila wakati. Lakini juni nikupendanga na mpaka fingena kupenda. Mimi siko mtu mbaya kwako. Niko na kufundisha gisi. Gisi na wewe gisi utajikomalisha. Gisi na wewe una kesho kazala, utakomalisha watoto wako namna gani? Gisi ya kujua kupiga, gisi ya kujua kufanya makazi mnyumba. Haiko mie tu ndio ndakuwa nakufanyizia tu makazi yote. Eh? Haiko mnyo ndakuwa na kufulia, nikuwa na kufanyizia nini, nikuwa na kufanyizia nini. Hapana, ina nikuwa na kufundisha, hii kwa sababu kutesa, niko mnyo na kukomalisha. Salona kesho kwa kumalile mnyo bitakuwa yangu, bitakuwa yako. Basi, hakusikia ule mtoto wa familia yangu, akaendelea tu kunikosha amani, baka kanipika, tuka ewa nakani, alinizibula mnyumba, baka nikasema yes. Loli nilileta kabisa mimi naluona kabisa. Na mimi nilifaa nini ile kujionesha yenye ngwa napenda na jiuzia, binya napenda na jipangia nyumba yake, mnasika nyumba yake anaangara Aisha akapamba Aisha faa nini kasa ah, huyu mtoto ananionelea vision, jutia hivi tu vya dunia vya kupita. Njoo ananionelea hivi. Wajamani mimi nilifanya Nilikamata masani yote alikosha nunua, nilikamata mapambo yake yote, nilikamata matelevizioni, nikamata nilipiga vitu vyote chini. Nilipiga, nilipasula lita barafiki yake mkartia, nilipasula. Nikase kwa mungu na nizarau vijua vitu vya dunia. Unanilalisha mwese na itika, unanifulisha hivi na itika, unafanya hivi na itika. Kila kitu kote na itika, kila kitu niese kwako. Unapenda nifanyizie nini? Mina kukomarishu na nitesa, mina fanya hivi mpaka kweniko napita, wanasema pitisha mzaza, pite jia kunuka, mina nimukisha maishangu, nakosa raha, nakosa kila kitu kyote mimi nakosa juu yako. Leo naambia sasa niko mtu mbaya, nikoshia leo kabisa, leo nanikosea adabu, naanza kuwa na kunitia kwa mkono juu ya nini? Juu tulichangiaka bwana, juu ya problemi gani? Nilisikia mbaya, nilifaa nini? Wachameni bwana, nilisirika kabisa. Na mimi nikaribisha nyumba yake, kapasua masani pale akumkusa kwa nikakwasa ile modeli ya bazungu bakisha sirika kisi wanagombana na vibambazi na wanagombana na masahani, ndio vile mimi nilifanyaka. Basi ikakuwa nini, akakimbia katoka nje. Ile kukimbia kutoka nje kenda niletea basoda, kwenda kuletea basoda pale kuna ni pale tu goma juu tulikuwa panga pembeni hapa pembeni ya Meri. Akaniletea basoda pale kumeri pale kunani pale ku pale kupost kama ndio kupost station kanjo kupost si kama wapi pale tu pembeni ya nani ya Goma police station police station kama kwetu kana paitaka ni maana yake tulikuwa tunapanga pale tu pembeni, tulikuwa tunapanga pale côté de ville. Sasa nyuma côté de ville kuko nani ya basoda, ndio akaenda niletea ba police pale, akasema mumupige, mumufunge, asitoke hata mprizo kufie mwale prizo, msimtosha vimuni. Nika sema banipige, baniuwa, banifunge, nisitoke mwale prizo. Nika sema ndatoka, huko njo Mungu wangu, ndatoka. Pale sasa mina zasema sasa jina ya Mungu naanza nikuia saa mkinyo. Huko njo Mungu wangu, ndatoka mwale prizo, utapata haya. Mungu, hii mabayo tu kuna nifanyizia yote takurudilia wepeki. Hausikia haya kabisa, unaenda nitia mprizo, unakumbuka kabisa kisi, unakumbuka kabisa kwa tulitokaka, unakumbuka kabisa kisi ulikuwaga, unakumbuka kabisa kisi tulikomana mine tuko tunateseka, munyumba zinyazina milango, kujumbura tunangaika, lo minafanya umbaraka juu yako, minateseka, lo nanza nambia aseme, banifunge mprizo, baniuwe.
nisitoke kata mwale prizo. Bapolisi waka kuya. Bapolisi kukuya. Bapolisi waka sema seba na kia ni kamata. Na mini kutu pale tu na mtoto wangu tu. Sa pale kulukua jirani watu maa pale. Kulukua jirani watu waro mzuri kabisa ule mama na Mungu ambariki kwenye iko. Ule mama akakuya kasema muna kia fanya nini. Akasema huko nani maringani. Ase mini kofamie ya haba batu. Muna kia fanini. Kasema tunakia kama tule mama. Akasema mwe wa soda. Tunajua kama mko wa soda na mwenjo muna, muna, na mwenjo muna tusaidiaka. Alakini musiko munengia mufamilia. Hala ni wafamilia wanapigana. Na wopiki batajua gisi bataongozana tena. Achana nabo bataongozana murudia kwa mutoka. Asema apana tunapasha peleku mama. Koma napigana na mtoto wake anamharibishia vitu hivi. Asili iko business yenu. Jule mama yeye akisha kunya pombe alikuwa anasemaga n'importe quoi. Maana akasema ke anasema kabisa hataogopa taki. Tunaanza kugombana na wale basoda. Kwanza kugombana anaanza kugombana na wale wa polisi. Kugombana wale wa polisi mpaka bana. Bana jirudilia abu kama ni roho mtakatifu njuri ingia mole mama akili kwaga nini siju. Ba polisi wakarudi. Ba polisi kurudia jule ule fiangu na mumu kamatu impwa mulosi. Mumu kamata na kia kunikosha amani hapa mwa igoma mina mkimia na nifatiria mpaka hapa goma mumu kamata. Mina wambia miesi nilikia uko angala kama uko mgonjo. Ba nyambia seka uko mgonjo na njoma nini likuye. Na nika kwa mwini nipeti kia mwini jirutile. Sasa lo basha ni iba bitu yote Bukavu. Unanza nambia aseme nitoke mwako ndaenda wapi. Ndaenda wapi. Na franga niko nakwambia basi nipatie nitafuta hata kwenda jindangu na katala kunipatia ni fenini. Onda kupatia frangu toke mwangu marake usiku mbili niko nakupatia frangu na toka nisikonete na mnyumba. Mimi namwambia nipatie mimi niende sinda gombana tena na wewe unihurumie sana na siwezi nikakugombanisha. Mimi na mtoto njoo napasha jishusha mbele ya mzazi. Akiwa napenda mie kila sana kila wakati niko na kuabudu kufikiri wewe njoo Yesu. Haya kwa Yesu. Uko mwanadamu. Na kuna kuabudu tu wae. Basi. Wale wa polisi wakarudia, tukawakia pale, akanifukuza kunyumba yake, nikabakia nateseka, nikaenda kwa mwanamke moya hivi, ule mwanamke naye akanitreat mubaya, na akanitesa, aka nikona biko naongea. Kila mtu mwenye banasikilizana naye, sherti ule mtu anikataa, ule mama kanikataa. Tena ule mama alikuwa rafiki yake na dada yangu. Tena tuko tena familia mkote ya. Mkote kifamilia tu kia hiji tu. Basi, ule mama naye akanikataa. Ule mama kunikatana nikafanya nikatoka naye mwaka kanifukuza mchana kuopa kanifukuza. Alikuwa mananiona kama niko kwako nini. Kama nini njoo alikuwa anaona niko kwako chumba kwa. Maana yake kila mtu alikuwa anaona ananikatala. Maana kila mtu anaongea naye wana namjongelea hivi. Ile siku sina la mumba yake. Basi nikatoka. Kulikuwa pale mama moya pale kwa majina yake mawazo. Acha nimsema hata mjina bandu kama kingaliki hata siku ataona katiti mwanyaji wangu hata ayuage hata kani mina. Na nimwambie merci sana kubisa jitesa maisha yake juu yangu. Ule mama jina yake mawazo. Ule mama alikuwa tu mulevi tu. Na hana ta fasi ya kulala. Wabatu naye hana ta. Mi alikuwa mtu wakwabu na mtoto wangu. Alikuwa bale batu wa manyema kule batu wa siye kama wakindu sijui. Basi akanipendaka sana siju nizalana bakaka yake. Akanipenda sana ule mawazo. Kunipenda, akanambia bibi ya kakamu sinda kuwacha. Kwendalala, kandalala nji tutalala na we. Kandalala munimba tutalala na we, tuende na we. Ule mawazo situkoenda nani. Kwenye ule mawazo, kume alalaga api, kume alalaga mubashi. Ile bashi ya ble njo mawazo analaga. Manake nyumbili shamu angu, kiko noka nyumba kamwe hivi kabdomoka shamu angu, kia kiko lupengo hivi. Sasa ile fasi yote kwa nyumbi shamu kakote anatiaga kubashi. Ayanita mwale bashi tende tulale nai, nikakua nana mawazo mwale bashi. Inakuwa muka, minanza shindwa, banduku mubashi muko baridi. Mubashi. Muko baridi, imbu zilituruma, mubashe muko ile baridi, apana ka baridi, ile baridi jiko ndani mubashe busiku mpandi ya ma 2h di matin, ma 3h di matin, ni hatari ma 4h di matin.
bari de moi grave. Na kwa tunala la mule, ule mawazo, na kwa natusha mango yake ya kunuka mapombe, tunakuwa tunajifunika, nina nini vitutu vya vili. Basi, ikakuwa siku mawazo, mina mwamba ki mawazo, njuu maisha gani hivi niko naishi ndani, eh? Akanambia bibi ya kakangu siangaiki. Mwangine kutafutia dawa, ile dawa nda kusukula, nikisha kusukula ile dawa, utenda kuhari utapata franga. Mbemi na Mungu atakusaidia na chitafutia taka nibakako na napangishi. Mawazo akanipatia dawa. Kunipatia dawa nikakoga dawa. Kumaliza kukoga dawa nikaenda kubare. Kwenda kubare nikamwachia mawazo mtoto. Kwenda kumwachia mawazo mtoto nienda kubare, kufika kubare nikakutana delegasio mwazi litoka kama Bukavu, zilikia pale Goma. Bwana pale umwa pale kanipenda. Ule bwana kunipenda tukaenda kubare, tukaenda kulala, tukaenda kwa hoteli. Kufika pale kwa hoteli kusubia kanatosha noti ya $100 akanipa. Ile kutosha noti ya $100 nikafika ku nyumba kwa mawazo, nilikuwa na wengine marafiki yangu, tulikuwa tu pale pale lakini marafiki tu wa kukinywa mee, haiko marafiki wa kusaidia na bandugu. Mwe marafiki mko mnasaidiana. Usikuwe na upendo tu ya kumdomo. Bandugu tuko tunasaidiana. Dunia ni ya mfupi sana. Biko mengine hapa nje biko na roho mbaya. Huko mengine hapa nje nasikia nasema eh hey, Yesu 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 Mungu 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 na chapo roho mbaya hana tala kusaidiana. Bandu. Utona mwingine kisi kwenda kwa maombi, utona mwingine kisi kabisa iko na Bible, unamfuata nafikiri asiye kabisa ile mtu wa Mungu. Ikala na nje utajua kama mtu wa Mungu. Ikala naye, mimi nilikala nao, mimi nasema, huyu ni Mkristo, acha nikale naye. Acha nioneshe kia mtema kuni. Bandugu tusaidiane bandugu. Tusikwe na roho mbaya unafiki. Tusikwe na roho mzuri ya unafiki. Tuko na maroho mbaya lakini tunajitia kwa roho mzuri ya unafiki na japo ni roho mbaya. Tusikwe wanafiki bandugu, tuko watoto wa Mungu. Roho mbaya zinatesa watoto sana, roho mbaya zinatutesa sana, roho za mbaya zinatutesa. Roho za mbaya zinatutesa kabisa. Huko unaongea na mtu, kumbe unafikiria sio unaongea na mtu, kumbe ongee kumbe na mtu. Kumbe unaongea njoo na adui yako bila kujua. Kumbe kwa nakukula na ujue, bali kumbe bali nikula waliniacha tu mfupa. Juu wanasema Wakati shetani inenda paramia yumu, Mungu alisema, we shetani, kula minofu, alakini mifupa mtoto wangu yumu, hautaikula. Na kweli kabisa, shetani aliharibisha minofu yote ya yumu, aliharibu, alakini Mungu kwa sababu ni Mungu, hakufikiria kumufupa. Shetani mfupi limushinda. Mufupa ya Ayubu ilimushinda. Ayubu mufupa yake ilishindikana na shetani. Njoo vile na mimi mufupa yangu ilishindikana na shetani. Bali kula minofa lakini mufupa wangu hakupataka. Njoo vile wajamani. Njoo nikanani. Nikakamata ile $100 yangu, nikaenda kwa rafiki yangu. Kawambia mire wana nipatia $100. Kusema tu vile. Nilipata tena ingine shida, nilipiganishiwa. Na ule mawazo wanipatia kile doa kuenda kunawa. Siku mpatia kata kitu. Franga siya nikuya mchoko. Siya kutafuta kukufa jile $100. Ji mudomo yi mudomo yi. Banduku. Njo Mungu anasema tuko sometime. Tuko tunashikontrole kumudomo. Banasema, Mungu anasema, nilivisoma mbaivo na mini kashangalaka. Ase, pale akusema neno, pale akusema ya nizungusha kilulimi marasaba makumi saba na saba. Heri akusema unyamanze, wende mtualete unyambe. Ile maneno ipitie, yende mtualete. Jile maneno peki unatusha ndani ya kinyo yako, nile maneno peki njina kuhishi. Tusingi sema kama nipatile $100, singi. Abangi, bandugu singi kufaga vile. Batafuta ni uwa jile $100. Siaona muta na uya mtu mchakula. Ile $100 na kamata nende uza mchakula. Ile kuza mchakula tuingia pale mukije, tunakamata chakula, tunakula.
ile chakula na mchakula nilikulaka tulikulaka mapande kama maduze ile kama ya maonze ile chakula yote nilikulaka yote Mungu wangu kumi bali kama tagile chakula bali mfungia kama ngambo gani asiba katafuta kununua kani bongo ya bafumu kani bongo ya nini kani bongo ya wanadamu misi lakini kuna maisha yangu yote tena nabadilika maisha yangu tena kaisha nikakuwa sama ibobo nikakuwa tena mbogo nikakuwa tena mbobo nikakosa vya kufanya nikateseka mtoto akaanza nigonjwa bwaki jue le $100 nikateseka basi lakini lufu alikunipataka lufu sikupataka saa vile yuba kupataki ile lufu yuba lipona akakuwa mzima kwa sababu kufikiria kumifupa yake adui akafikiria kumfupa huyo unaisha lakini mfupanga wa kufikiria yake ni munofu tu ndio alikuwa anatesa tesa basi ikakuwa nini makaanza mbembelezi ule shule ule mtoto wa familia yangu anaanza mwambia su urudishe mama yako msaidie basi mpatie basi akitie basi arudie basi kule Bukavu mana tafuta hata kwa taenda mana tafuta kufa na mtoto na uko hapo kuna enjoy maisha su msaidie akanaambia ila iko business yangu aimuone kani kukufa ni kufe aimuone mana mwambia sasa kama anakufa mwone ni haya kwako wewe utafezereka ni mama yako mdogo na anakufanana sasa mbone utafezereka? Ha? Ni mama yako, ni familia yako. Eh? Utateseka. Utazaraulikana. Mupatie tike aende kufia fasi nyingine hapana sifie maigoma. Ule mtoto wa familia yangu alinisikia. Akaita tena watu. Bakina nikamata tena wakanirudisha kwake. Nirudisha kwake nikikala kitu kama siku mbili hivi. Nikala siku mbili, akatafuta franga, akanipatia franga. Ile kunipatia franga, nikaanza kunja manguo yangu usiku. Kwanza anipatia ka franga na katokaka. Nikakunja franga, nikakunja manguo wangu usiku. Nikakamata ule franga nipatia ka sio hata ulikuwa mungapa kimlikuwa tu wa kidogo lakini tena wote ulinitosha pale kwake. Nikaenda wapi? Nikasema mimi nenda tena Bukavu. Akikuru wangu mimi nasema mimi nenda Bukavu wapi? Sina kitanda, sina matela, sina nyumba, sina chungu, sina chochote. Sandenda wapi nenda Bukavu kwa nani? Familia yote inanikimbiaka. Hakuna watu wananisaidia. Niko maibobo. Naishi tu maibobo. Hey, thank God. Leo naanza jiona mimi nafurahi. Mimi nasali lakini Mungu kweli Mungu anafufuaka waliokufa. Mungu ananitosha mubudongo. Ananitia tena kudumia. Nishakosa ya kumpatia. Angalia kisi mimi naangara leo. Nichutia Mungu. Nilikuwa mufu, hakuna kama nilikuwa, kwanza hakuna nani. Nani walikuwa natembea na mimi? Nani walikuwa napenda hata kuniona? Nani walikuwa napenda hata kuniongelesha? Hakuna. Nilikuwa nishaisha, walikuwa shanikula minofu yote. Nabakia tu ni mifupa, nilikuwa napima 40 kilo. Sasa kuku, njo kilo nilikuwa napima. Nikasema nenda wapi? Nikasema acha nifee nini? Acha nirudie tena Bukavu tu vile mimi nafanya tule kazi yangu tu ya Mbaraka. Na Mbaraka hakuna maana nipendaka. Hakuna bwana napendana kwenye huko kakisuzu kwenye huko kwenye huko kwa mnofu. Sina mnofu ni muti, ni mifupa tu. Eh? Ningia mubare ndaikala sina pata hata wayambo mimi narudia. Mimi naanza chomola macho kwa wengine. Mtasikilia huruma njana nipatilia mtoto wangu chakula. Bas. Inabakia vile mashine endelelea vile nikafaa nini, nikasema mimi najiendea. Nilifika pale Kurompwe. Nifika pale Kurompwe pale kutemka pale Goma pale. Nikasikia ngini idina nitoka. Nikasema mimi Bukavu siende. Mimi nenda Beni.
Ben ni kwa sipa yuake, nilisikia katuko bambara kama iku wanasema o Beni kuko mzuri, tulifika Beni, tukafurahia Beni, Beni vrema maisha Beni iko bien, maisha Beni kabisa iko bien, bambaraka kabisa mbeni kabisa wanapata, wana wa Beni wanaheshimia bambaraka kabisa bambaraka, bwana wa Beni anakupeleka na kupatia ludolare, na mimi nikasema na mimi na ludolare, na mimi ndalukula koda, na mimi ndalukula ko kabisa. Kufika pale kupale kuroko ya Goma. Nikageuza mind yangu nikasema mimi naenda Beni. Nikasikia nani basi kuna sema Beni. Nikasema hapana Beni Butembo. Butembo. Nikasema Butembo ni wapi? Nikasema hapana cha tu niingie tu hivyo. Nikauliza boy chauffeur. Nikamwambia Butembo ni wapi? Kanaambia Butembo ni Butembo apre Butembo Beni. Nikasema maana kunenda Butembo Beni aseme. Est-ce que na mimi naweza ingia sasa kama kuna franga hapo why not? Twende. Nikampatia franga nikapanda mbasi. Na mtoto wangu mgongo. Tukaenda ti si hata kwenye kunaenda. Niko tu naenda tu naangalia watu wanalamu basi wanayala watu wa mingi wanayala na mimi nasema acha na mimi nje na baba tu tulienda. Nilikuwa na DVD wangu wa Frère Patrice. Bule wa zamani. Bule wa DVD wa zamani kabla wa Frère Patrice. Je nikaenda pale na bembeleza chauffeur nitilia ka DVD kangu. Chauffeur anatia ka DVD. Frère Patrice. Ile manyimbo zake za zamani. Ndali ya banduku. Sama utu kwa tusikuwa tunazarao manyimbo za Mungu. Manyimbo za Mungu nazo ziko na maana, nazo zinaokoaka. Ile manyimbo za Frère Patrice ziliniokoaka. Ile manyimbo za Matu Samuele, zile za zamani ziliniokoaka. Maana yake ni kwenda sikile manyimbo na alia. Batu mbasi manasema, mbono mbama mboni kwa na alia ni nini? Mwingine bana kia uko mzuri mimi nasema niko mzuri nini mimi nasema hii manyimbo mimi nasikiaga nasikia si hata na sisi tunazipendaga. Kumba bayue nini njiko kuroro inawaka moto. Niko nasema naenda wapi? Nikarudia narudia wapi? Sina niko maibobo. Niko maibobo. Eh? Ushona mtu familia mkatala familia pata pale. Unaenda gosha droite familia tena ukatala. Hakuna hata balozi wanakubali waka. Hakuna hata siku hata mwa aseme muloza sana toka mfamii. Bana kwa mfamii yao na bana bavumilia lakini mimi unaangalia mie siko muloza lakini unaangalia familia yote na nikatala. Kuko na ndege yote bana nikatala. Sana sana ule huu mtoto wa familia yangu manaka nikatalishiwa na manake alitumaka batu yote bana nikatala. Mimi sije problem ndani. Bas. Ndio nikafanya nini? Nikafika Butembo. Kufika Butembo nakutana giza moya grave. Butembo hakuna matala. Nikasema Mungu wangu, sasa hapa ndalala wapi? Hapa nenda wapi? Namwambia tu chauffeur na boy chauffeur nilale ndani ya gari. Ataka boy chauffeur anasema sasa tulale nenda itika. Ju chauffeur yeye ni patron mimi hata nipenda. Kiju boy chauffeur mimi hata nipenda na itika. Ataka anipendi. Daitika tu nipate tu fasi tu nilale tu mai gari tu nilale hata kwa mabiti kwa sababu subuhi juu itakuwa mchana kwenda wakia niko nahangaikia si ndakosa mtu mwenye mwendaona nilalishe nyumba yake. Basi nikawa ule boy chauffeur akanambia toka basi mubase tunafika Butembo. Nikamwambia ndatoka nenda wapi? Kanaambia basi batu yote wanatoka utawakia umo kuna faa nini? Akana nikamwambia siwache tu nilale umo wajame niko napenda tu basi tula, siwache basi tulale na we ata umo mai mtu gari wala tuende tulale ata nilipe basi ataka shambre tuende tulale. Boy chauffeur anaambia ata kitu. Manake damu yangu likuwa siwa. Nikuwa manake mtu mwesi pende waki ata. Na boy chauffeur ule kigingi ule boy chauffeur ananikatale maji. Basi. Nikase nifesa sanini. Ubo shofira nakatala tulale naye mai gari. Ana mimi namwambia unihurumie basi ka upendi basi tul. Acha basi nilale basi mna mtoto. Juu si hata kwenda enda. Akanambia hapana madam. Toka uende tafute kwenye utalala. Batu yote wanatoka kuna malala kama mtu gari. Na sasa nifeni. Nilitoka ndani ya gari na mtoto na kashakoshikana. Naanza angalia gosha droite ndenda wapi.
Makanambia aseme kisha nikakutana badada mama walikuwa pale pale tu pale walikuwa wanaongea kama balikuwa wanaongea balikuwa wanaokia kungua bafamia yao ndani ile basi. Makanambia huko naenda wapi? Nikasema mimi niko naenda Beni lakini hapa Butembo sipayo si hata mtata umoni. Kanambia hapana huko mtu gani? Nikasema mie niko mimi natokea Bukavu. Uko mtu wa Bukavu? Eh, okay, nikuoneshe mandugu yenu, baby ba Bukavu wanakuaga hapo. Mm. Kwa kwa dada mwiva kanipeleka fasi moya kwenye kuna kwa dada da, kwenye kuna kwa watu wa Bukavu. Na kutanisha kuko fam ule dada ananipeleka ku watu wa Bukavu na kutanisha kuma ananipeleka kumbe kufamie yetu. Kufamie yetu ya iju. Mina kia kutana, mina kutanisha wale famini. Eh, mina furai, mina say, wow, mina kutanisha tena famini yangu. Nasa furai muro yangu, mina sema, hapa kwanza sina beni sindaenda, ndaba kiria tu hapa tu kwa mama. Bas, kama tanambia nikona mkoropea, kama tanambia nikona mfanyisea kazi, ndena mfanyisea watatubora tu nishibakiria hapa, kama munga tanisedea ndapata wana kunioa, niolewe tu hapa laki kurudia tena kote za City Kivu kule, sinda rudiaka tena, chukule nina teseka sana. Minafika tu pale, kulikuwa garso wa kimoya hivi, kule garso kakatupenda, kanipenda, kasima yu dada, karibu kwetu. Unafika na webu, unafika huku Butembo nasema hii, ule kia siku gari kasa njoo kuya saini wana mtoto. Eleta kwa mtoto ni kusaidi, ule mbule garso alikuwa na roho mzuri sana. Alikuwa na roho mzuri sana kweli. Njoo tunafika tu pale kumulango tu hivi, anatafuta fungula mulango. Mama tunapata mgeni. E mgeni wa nani? E familia Andrei inakuya, ina banakia tusalimia. Asa nafika saa hii, njia nikuwa nasima wezi fika pabila kutusalimia. E familia Andrei natokea wapi? Oh, aseme, alikuwa tanakuya tu hapa mama, njia nasema sikuwa napitirizia Beni, njia nasema aseme hakuna shido kio lade kwetu, kesho atabu suhu neza, unezi ndata Beni. Ase kesho busu unezi ndata Beni, hini nyumba yako. Ene nyumba yako nyuko anakaribisha kwa wageni wako. Asepa na mama, si ni mtoto wa familia yetu. Unasahau Andrei. Unasahau nani baba yetu nani? Baba Andrei wa hichi hivi na hivi na hivi na hivi. Aseme unasahau ni nyumba yako. Mukamate na wewe na ule dada na mtoto wake wakamate ndio watie nyumba yako. Hapana hii nyumba yangu. Asema mbona geuka? Maana kia utawakaribisha mnyumba. Aseme nyumba yako, funga kinywa yako. Uko na karibisha nje mnyumba yako hapana mwa nyumba yangu. Gisi unakuya uliuya kama unatoka Bukavu, unajua huko naenda. Mimi nasema hapana mimi sitoke Bukavu dada, niko na mimi natoka njoo Goma, niko nenda njoo Beni. Hakuna shida kama unatoka Beni, kama unatoka mimi natoka njoo Goma, nilikuwa niko nenda njoo Beni, niko nenda njoo Beni. Nje niko nasema nipate fasi ya kulala tu leo, kesho mimi naenda. Sasa nikupatie fasi ya kulala leo kesho naenda uye mahoteli. Wewe unapanga hoteli, unakuya huko complete. Unakia na hayo huko naenda, unapasha kuuliza, umwambie mtoto wako kupeleke njo kwa hoteli. Hii nyumba yangu haiko nyumba ya hoteli. Hii nyumba yangu haiko hoteli. Ni nyumba yangu. Haiko hoteli. Mimi nasema dadu nihurumie nilale tu leo sina tafasi ya kulala ngala niko na mtoto kwa mgongo wa mdogo. Asetoka. Siwezi kuwa nakaribisha wakamba mnyumbangu. Mina hata kuna toka. Mina njoo hata miko nabi. Njoo ule garso, akanambia, hakuna shidi viva za zangu wanakatara ukaribisha, hakuna probleme. Kia basi ngende kuonesha, pengine wakongole wa mwe viva, balitokia Bukavu. Njoo tukafaa nini, njoo mtoto kanipeleka. Ufika pale nikakutana ni fie mwenyewe mimi najuana naye ni bibi ya soda alikuwa bwanake alikuwa soda manake yeye tulikuwa kwa fasi ma Bukavu yakapata chance ya kuolewa akaenda akaolewa na soda akampeleka Butembo. Njoo kufika pale kugonga mlango mimi ni kijana kufungula mlango nikakutana ni ewana, tuseme tu ni familia tena kabisa kisi Mungu anakuaga.
bandugu mungu wa maajabu. Nikakutana tena ni familia. Nikasema hey fulani. Wakanambia, Nelly, unafika hapa? Nikasema, unafika hapa tu ya kuangaika. Unafika juu ya kuangaika na unaanza fika mpaka na Mabutembo. Unakipa Butembo kufanya nini? Nikamwambia mimi nakia kutembea lakini kwa nina ma niko nina sikumwambia hata kitu. Nikamwambia tu mimi nakia tembea na mimi Butembo, mimi napenda nijue na mimi Butembo. Uliokia na nani? Mimi nasema mimi nakia mimi peke na mtoto wangu. So huko naenda wapi? Mimi nasema mimi nakuja hapa kwako. Na nilikwambia kama na nilipatia address hapa kwangu. Mimi nasema hapana. Nilikuwa manake tuseme tu niko na Beni ile kwenda Beni mimi na gari na usiku natuingilia mbarabara. Ndiyo nikasea hakuna maenye ni mwae usiku juu hakuna gari ya usiku. Nikie lala pa kwako kwa msabu subuhi. Niko naenda. Akanambia, muna juwana? Nikasema ndiyo tunajuwana. Uni familia kabisa. Akanambia, oh ten golden na hivi muna juwana. Ni mzuri. Alakida damineza kuambia, urumie mama angu. Urumie mama angu, simusirikie. Ilikuwa mangu, okay. Alakiba sijua hiko mangu, ten godu napata mtu tena munajua na meba takusaidia, alakini kweli, siba kongomani kwa kongomani kweli tuko tunasaidiana. Tuko tunasaidiana kabisa, tuko nililua kusaidiana. Mi sijua kama jua ni mama nafanya vitu vya hivi. Nikasima basi mama kumurumie, meba apendi, basi kishia pale. Ule kaka kasema, I hope utakuwa mzuri na niko nakuombea kwa Mungu kwa hivyo nikasema asante Mungu akubariki. Ule garso akaenda kaniacha pale. Kisha sasa ule mtoto mwanamke alifungua lupango. Ule kufungua lupango nikafanya maya ngote nikiingia ndani ya lupango by force bila karibu. Nikaingia ndani nikasema hata kama nakatara nifungulia mlango akaniacha hata mwe lupango mimi nizalala hata uma hakuna shida. Bas nikabakia mule mu lupango. Kile kumwambia rafiki yangu kuniache basi ningali hapa taa, kesho basi ninamkie niko naenda. Akanambia sina nafasi ya kulalisha. Sina nafasi ya kulalisha familia, sitaki tena familia tena kunyumba yangu. Mimi namwambia mimi niko mpita njia, unipatie tu chance. Akanambia Nelly, mimi sipendi bageni kunyumba yangu. Nikamwambia unakosa bila unijua, si unanijua bien. Tulikomanya pamoja, tulishi pamoja. Dunia hii. Banduku duniani, dunia duniko na mambo. Kwa bengini wanaisha pa chini ya jua. Akini kwa bengini vrema. Banajua kama tuku wapita njini. Majapi hivu. Duniani ya kupita. Mungu alitupatia kabisa. Mungu alitupatia akatuambia hivi. Mina wapatia roho upendo. Mupendane, musaidiane. Sasa na sile roa upendo banduku kumbali sana na si. Ile kusaidia ni kumbali sana na si. Ile kuombea ni kumbali sana na si. Sasa unasikia watu wengine wanasema mimi napenda Mungu sana. Mimi napenda Mungu sana. Na japo kupenda Mungu ni kuonesha kwanza ni example. Njoo kama unapenda Mungu lakini hauna example kwa Mungu. Ile sasa inaonekana kweli kupenda Mungu nini kabisa. Ule mtoto mwanamke na akatafuta nifukuzi. Akatafuta kunifukuza, nikampigia makoti, nikamwambia angalia niko na mtoto kumgongo. Nenda wapi na mtoto kumgongo ndugu yangu sunisaidie tulikomana na wewe pamoja. Tunajuana. Sunisaidie kesho usiku niko natoka mwako mimi naenda. Akanambia akamwambia ule mloko kama mloko yake na bwana kama nani akamwambia sasa mtanikie pale matela pale na nalale pale na msiala mke anaenda. Nikasema thank God. Akamwambia ule fie wake akatandika pale matela kusalo na alishanikomesha alishanambia kabisa kwa mara kwanza na mara mwisho hawezi tena. Ananiambia bali ule mtoto wa ndugu yake kwa ule mtoto wa ndugu yako ni nani? Manake yeye ule mtoto wa ndugu yangu angeenda nimfungulia mlango na maheshima mingi. Lakini mimi naenda anakatala kunifungulia mlango. Mimi watu mingi watu yote wanakatala kunisaidia. Alakini mtoto wa ndugu yangu, mbona mtoto wa familia yangu akaenda, bana mfungulia mlango. Bwana na bana mkaribisha na bana wana kila kitu yote wanamfanyizia. Alakini mimi niko kilukunchu.
kabisa mimi kwa mchungu kwa kila macho ya mwanadamu. Sijui ni juu ya nini. Bas. Ule dada iko nje lotaka kanipatia fasi ya kulala iko nje lotaka unakucha wanake polisi wa watu kama soja, kama nani soda. Akusema hata kitu kimya. Kimya kisha sikia tu ni ndugu ya bibi wa watu kimya na sisi masoda wanakuwa na roho nzuri. Jisho zisema basoda mbaba ndugu basoda yuko na roho mzuri. Haiko wote nyo wanakuwa na roho mbaya vile mbaba soda wanakuwa na roho ya mzuri kabisa. Ule baba wa watu soda kunifanya. Maana yake kimya wa watu macho chini kabisa na nishimia sasa tu familia. Bas. Nikalala kantandikia matela nikalala pale. Busu busu mui mapanya ma 5h di mate. Ananilamusha. Nililamuka. Lamuka basi ya kwanza inaanza. Basi ya kwanza shambali kuparkingi wende. Mina sepe ya sunya. Mina sema rafiki yangu siniache kwanza nibakie kwanza hapa. Nibakie niache kwanza nenda taa kesho na taa kesho ya. Kia pana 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 pana. Aisha zipendu bakie kujumba angu. Siye mibili kuleta. Siye luki hapa kufanya nini. Misipendi. Wende kukunaenda. Kama una taa franga na kupati yazu. Pandu. Sianza sema sina franga. Aya nipatea franga pale za tike. Akanipigia pale kachai msumsu hui. Akanitia, akanumambia ule fio. Akanitile mai mudusha, akanitile mai mudusha. Akanikamatea shakoshi ye peki. Akanitia pale kurompu, akanipandisha basa, akanambia abai wemti. Akanitia ndani ya mtugari. Niko nenda beni, nikenda beni. Bandugu beni kwa niko nda sipa yuwe, siye beni, na butembo sikuwa napajua, na beni sikuwa lao, siyo hata wafazi. Niko nenda tu saa vile tu he, naenda tu basi kwenye tu, kwenye nda zimilikana ni kule kule tu, na shakoshi yangu kumugongo, shakoshi yangu nyo mtoto wangu, na mtoto wangu kumugongo, niko naenda. Naenda sina akili, mina se kwenda kufia ni huko huko. Kama kwanza na lota ti magari zifanya taksi, da ni kufe, me kukufa si kufe. Kukufu nasikia kabisa gari tu manake gari na tena toka inatokea mnani mbutembo gari tu apanzi na pita ya pili na pita nasikia sasa watu wanachomewa wote wanalungula wote wanakufa unashangala yeye yenyewe nilikuwa ndani je nichenge kuchomewa sio mimi mwenye nilikuwa ndani njoo kichoma na mimi nikufe na mimi nishende yangu anakuwa nashangala. Enye niko ndani kabisa mko protection mwaya ajabu, hakuna taxi nda. Nikatoka, nikafika beni. Kufika beni, nikashukia pale kurompo ya beni. Pale kurompo ya beni, pale kabisa pale kuradio mungano pale, nikashukia pale. Kushukia pale niko naenda wapi. Nisikia kama fie wa mami kwa wanasima se pale beni kwa franga, walifikia kwa papa maji na ke shehe. Ule papa asha nakuwa na roho mzuri, ni mtoto mzuri, nina nini. Nikasema, ule shehe na mimi wakanambia kanjo jinake na nisiri na mimi kakamata jinake. Manake, nilikuwa nele talent, eh? Unanambia tu kitu, pa, nakitia mkichwa wangu. Hakiwezi kutoka, haiwezekani. Haiwezekani kabisa ile jina ule wani kabakia mkichwa wangu. Ule jina ule shehe. Nilitoka tu pale basi tu nilishusha mimi napiga macho gosha droite. Watu wananambu nenda wapi? Nikasema nenda kwa shehe fulani. Shehe fulani anakuwa hapa chini. Ule shehe kabisa anajulikana kabisa. Eh? Kwao ule shehe kani mamutwanga kule mamitwanga kule mabeni kule. Basi nikabani bakanipeleka ti kwa shehe. Kanambia hapa njoo kwa shehe. Ule shehe haniyo. Manake haniyo hata. Ule shehe hanikaribisha. Angalia kunikaribisha na onere. Kushinda taba Kristo ya Mungu. Kushinda wa Kristo. Ule shehe ananikaribisha na onere moya. Nilifika kufamia waninikatala. Nilifika fasi ya kulomba ndaro waninikatala. Fasi tu ya kulala tu siku mbili nishiprepare waninikatala. Alakisha anikaribisha na onere. Niko na mtoto kumugongo na kashakoshi.
Hey, karibu mama, karibu mama, karibu mama, habari mzuri, natokea wapi? Natokea Goma. Jina yako nani? Ni pale pale nikabadilisha majina. Mambo ya faida nelie bigatoka. Nikiingia mwa Adija. Nikasema jina langu Adija. Ula Adija ni mwingine mwasinama alinipatia ka Rwanda siku nitafanya kazi ya uoi. Jomwa nipatiake na jina ya Adija siku nilisemaga. Atule dadangu anakia nitafuta. Musisemeka niko hapa. Pale pale ule mwasinama akanibadilisha jina ya Adija. Sasa nifika pale veni. Pale pole shaka nambia, eh mama jina ako nikase jina angu Adija. Mtoto jina ke nani? Nikase mtoto jina ke Mose. Bas! Jina mtoto angu yo peke ikaneshimishi. Kiwa lisikia tu Mose Ibrahim. Eh, mtoto ako jina ke Mose Ibrahim, yes. Mama karibu, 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 karibu mtoto angu karibu. Imagine shehe, karibu, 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 karibu. Kunikalisha pale. Mpate makunya. Makunya nakuya. Sia kama nina kuya. Manaki bali nikaribisha. Siafanya ta saa moya. Aneta watoto yake na magaso wake. Pale kuko kuku moya hivi. Kuko kuku moya na kwa hivi na hivi. Kamati na kuku mchinje. Mchinjie. Uyu mama Adija. Kamata kuku kuitia kisu kuichinja. Kuku kwanza kunikarangia pale. Si yakuwa mtoto wa familia. Si yakuwa mtoto wa familia wa shehe. Mungu. Beslamu baheshimiwe. Beslamu baheshimiwe. Baheshimiwe. Beslamu wanisaidia sana. Beslamu wanisaidia sana. Rwanda Beslamu wanisaidia. Burundi Beslamu wanisaidia. Siwezi sema Muislamu mbaya. Siwezi sema Muislamu mbaya. Hakuna hata Mkristo hata moya. Mimi naweza toshasha pasa nisaidia kama. Hakuna hata moya. Heri nilale nje. Heri nilale nje. Muislamu na mpagani bali nisaidia sana ndio mwenye ajue Mungu ni nani. Bali nisaidia sana. Baheshimiwe, Beslamu waheshimiwe. Nilivala nguo ya mpya, Muislamu aliniuzia nguo ya mpya, nikavala. Eh? Alinidekesha, nilitia kwa mwana mwingine watoto leshe. Haiko aseme sana sikulie yako, haiko sana bagua. Sana sana sali sema aseme safari yako mama Adija ni nani banani leo na kesho napata shida. Tunapenda tuye familia yako. Nilianza kumwambia shee one by one. Kumwambia shee babangu sikumuiwaka. Mamangu alifaka niko mdogo sana. Atuka naambia hata sura mamangu naijua tu kadogo. Alikufa. Mimi naza mamangu aliniachaka na miaka kama 5 hivi kama miaka 6 sio nilikuwa mdogo sana. Familia yangu yote walinikatala. Dadangu alinikamata kana alinitesaka. Na kisi dadangu alikia kufa tuko siko kumkono yake ashanifukuza kwake. Nilitoka mafimbi ilipita mingi nikakimbia nikateseka. Shehe aseme uko yatima, niko yatima. Sina mbele, sina nyuma, sina kiokiote. Shehe kisu naniona hivi na ndio vile. Banduku shalilia. Shehe alilia. Akasema mwana wangu usiuzike. Mimi ndakuia baba yako, ndakuia na mama yako. Ndakusaidia. Ule shehe alikuwa na mwae. Alikuwa na mashamba zake kule kwa village hapo kule za Mutuanga. Alikuwa bien, manake machakula zilikuwa zinatoka kule, alikuwa na magari. Zinaenda kanamata machakula kule ma village hapo kule zinaleta pale Beni tunakula. Alikuwa na makuku, alikuwa na kila kitu chote, alikuwa na nyumba alikamambi sana pale. Tulikala pale, nikakuwa mtoto wa mnyumba, shea kanitekea, shea jinilea mzuri, shea kupata uchaguzi, wengine wanafanyama uchaguzi. Beslamu baheshimiwe sana, wanaheshimia bayatima. Beslamu kabisa wanaheshimiwa bayatima. Beslamu wanaheshimia bayatima.
Mwislamu tuko mambo tuko yatima vraiment. Anasikia huruma sana. Siku ya laidi, tanjo laidi ile laidi la kufunga machakula. Laidi tutafunga. Na saa kufungula laidi, mimi nakuwa mtoto mbengine. Manguo kudekeshewa mtoto tena kwaka wangu. Mtoto alikuwa wago. Mtoto alikuwa mtoto, manake alikuwa manake mtoto wangu. Manake alikuwa grandpa mtoto wangu. Alikuwa tati wa mtoto wangu. Alikuwa shajitia senjo grandpa mtoto wangu. Ana nifurahia sana kabisa. Sasa me tulikuwa bisabe tulikuwa bilikia furukana tena mina shee tena bilikuwa kaa. Nibamu walikuwa na nipendaga, chakule ikuwa na kusaka kila kitu kiyota. Lakini mwanadamu hawezi kuelezi, hawezi kuenezia kila kitu kiyote. Hawezi kutosholea kila kitu kiyote. Jumi naeza pena ninue mafuta kupagala, ninue andawaya, ninue kakitu, ninue sabile umasuvetima, ninue sabile kakitu, kakiyato, kanini. Sina mwambia shee nipatie bili, hati itika. Inafaa sasa na mini kuwa na kakitu kama kakufanya pale. Ndafanya nini niko mgeni, ndafanya nini. Ili abidi nife nini. Kila usiku nikuwa na kopele na wale bafie wake. Shalishe ndalala, mshamburi yake na mama, na bibi yake kule, bashalala, wale bakubwa bakubwa. Mina kuwa na kopele na wale baloko, mina wapatia kafranga kumukono. Bana nifungulia dirisha, mina ruka. Mina ruka dirisha, minda kubare. Kwenda kubare, minda tafuta franga. Kama ninipata mutu kule, mwetu talara nae kule njele kule kuma hotele. Ndala mukia busu usubui. Mina kuya tena nafaa nini, na kamata kifagio. Mina anza fagia, juu shee sata la muka, atayua, Adija. Nini mbula mkia usubui honi, na mkia niko nafaa kazi. Ndashifanisha pale makazi ye kama, nila mkia niko nafaa kazi, nisha jipanguza miote. Basi. Sika kwa siku manchi nikuwa sha zoea, nikuwa sha zoea kwa naruka kudirisha, nenda kubare, ya vile tu. Sika kwa siku moya hivi, nikaruka, nikaenda. Siku nilukaka, nikaenda. Mtoto akaliaka, mtoto wangu bebe nilikuwa naye, akalia. Salilia bilikuwa shehe alilamuka. Shehe salilamuka akasema, mtoto juna analia sana, juu hakuwa anapenda mtoto alie. Kanaambia na baba, batutake wakamwambia, iko analia, iko anasikia mzuri, bimoza. Kamwambia juu ya nini mamake, juu nini haseme, wamuzie mtoto telenola akunywe. Kamwambia atujue me mtoto alikuwa anasikia mzuri ndio maana anatusumbikwa na alialia. Simwambia mamake amnyonyeshe. Namwambia anyonyake iko tu pale iko tu analialia kitu iko tunampatia chai iko bien. Mtoto anaendelea kulia anaendelea kulia sheli ili abidi shea la muke. Shea sali la muka ana kontrola na wakisha tala juu kule beni na kwa kwake matala. Mana kule kwanzia butemu mpaka beni kule kota kwe matala. Inakuwa nju imatala ya nani ya imatala tu ya matala kutiamu mapetroli. Shea na kontrole nyumba yuta nakutana siku. Shea na kontrole nyumba yuta nakutana misiku. Adija lienda wapi? Adija atuye kwenye aliendea. Shea na angala mulangu inafungiwa. Shea na angala madirisha yuti inafungiwa. Adija aliendia wapi? Munapasha yuo, juu Adija likuwa mairumu. Adija likuwa maishambi, na mwa buko umu, Adija alenda wana. Mungina naseme wana, juu papa situpige, papa nakuwa mkali, acha tu tuseme tu kwenye Adija aliendea. Adija lisote kudirisha, akaenda, alenda hapa nenda kubare. Alenda kubare, alenda leta kufanya buharamu mnyumbangu. Anda fanya vitendo vibaya kisha lete buharamu mnyumbangu. Anajua kama sipende vile vitu vya buharamu mnyumbangu. Anajua kama sipende mbaraga mnyumbangu. Mimi nilikuwa na kama iko hivi kumbi singi mkaribisha kata kunyumbangu nilikuwa na kama ni mbaraga. Shia analala msirani. Mimi narudia busubuhi shia naanza naambia nikarudia nikaingia mnyumba.
Nilirudia nikakutana na Aisha fungula mlango, nikaanza kufanyisha pale kazi. Shiana alamka nakutana, niko pana, namwambia Adija kuya. Namwambia jana nilikuwa wapi? Nikasema jana nilikuwa, nikamwambia jana nilikuwa hapa, nilikuwa tunataka kuesee. Kuesea wapi? Nilikontrole manyumba nikakutana huko. Nilikuwa nakupenda sana, unifanania mtoto mzuri. Jana ulienda wapi? Jana usiku. Naambia ukweli kabisa. Mie sipendi mtu akunidanganya. Ukanidanganya na mimi nitakudanganya. Mimi namwambia hapana. Mimi nilipata barafiki yangu. Barafiki yangu ndio akanambia sema tutoke. Njoo nikamwachia batoto wengine, nikamwambia sinda kauya niko narudi. Ulipitia wapi? Na mwambia nilipitia kumulango, nikamwambia seme wakefunga mulango pole pole. Asi hapana kupitia kumulango. Batoto walisema nilipitia kudirisha. Kupitia dirisha ni alama mbaya. Hawezi ukapitia kudirisha. Ile ni alama ya kimwizi. Ile ni alama ya kibobo. Hawezi ukapitia kudirisha manake inaonekana manake wewe uko shindikana. Hauko mtu wa kutulia wewe mtoto mwanamke wewe. Nikamwambia hapana shehu, nihurumia haitafikaga tena, nihurumie juu na yeye kama njoo kwenye. Nikwashe kupatia nguvu wazazi yangu. Nisha kwa na amani. Mimi najua mimi nda kubali na pita mwale dirisha. Mimi nakia napata kale kadogo kama kananifariji. Shehu nikambembeleza, nikapiga makoti, nikalomba huruma, shehu akanihurumia, akaniambia kimi nisirudie tena. Nikamwambia ndio sitarudia tena nihurumie shehu. Shehu akanihurumia, jata Bisilamu wanakubali huruma, hawakwena problemu, kamambia tu kitika makosa, unawambia parudu wanakurumia. Kwa ni hurumi, ile kunurumia mama, kwanza mama ya kwata nasemaga ke mama she. Mama she alipoka tu pala, alikuwa ke kimya, alikuwa mama mzuri sana na Mungu wabariki. Na Mungu wabafungule kabisa njia mbinguni, Mungu wabariki vrema. Bashe bote besilamu bote vrema haviko bote na mnamwa. Kuko besilamu ba mzuri. Kuko besilamu ba naomba Mungu wa kweli. Kuko besilamu ba mzuri kabisa. Kuko besilamu benye manajua ba yatima ni banani. Kuko besilamu ba mzuri. Nini nishi kuko besilamu ba mzuri sana. Basi. Nikakuwa nikalomba huruma, sikuendaga tena, nikawakia pale, nikawambia kurongu minasema, siwa nambia basi nyende basi kole village, tuende basi tuende ata kulima, na mini kuwe na lima, wanipati na mika shamba kangu, na mini nime basi na mini kuwe bie, na mini jio basi kuenda kwa natushata mafuta yangu na kasabuni kangu, pale mi pale kwa nashina narukaruka kudirisha na chukiza she, na sitake ata kumuchukiza, ilifika Habi kuwezekana.